mpenzi mtazamaji wa AMTV, hapa niko jijini Arusha katika shule ya sekondari Ngarnaro. Kubwa zaidi ambacho kimejiri hapa ni finali za michezo ya UMISETA mwaka 2023, wakitazamia kuelekea katika mashindano ya kitaifa ambayo yanaanza kesho tarehe 7 Juni katika level ya kitaifa. Wanakwenda Arusha DC lakini wanakosea, piga mbele huko. Wanakwenda sasa, pira unabamba kule. Na mgeni rasmi amezungumza mengi hapa, tupata nafasi ya kumsikiliza kile ambacho alikuwa na mazia na kama kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi wote kukutana jioni hii ya leo katika viwanja hivi vya Ngarnaro kwa ajili ya ufunguzi wa michezo hii ya UMISETA ngazi ya mkoa. Tumekizungumza lakini pia tutapata nafasi ya kusikiliza wadau mbalimbali wa michezo ya UMISETA mwaka 2023, lakini pia halmashauri nyingi za hapa mkoa wa Arusha zimeshiriki katika mashindano haya. Josephine Simon Molel, nimetokea shule St. Jude, wilaya ya Arusha Meru DC. Kwa sababu tukiangalia kwa wasichana, tunaona wasichana wengi vipaji vyao vinakuwa duni au saa nyingine havionekani, lakini kupitia hii michezo tunaona wasichana sasa hivi wanakuwa na confidence ya kucheza. Ninaitwa Mwalimu Mkanga, ni mkuu wa shule ya Mlangarini Sekondari, lakini pia ni mdau wa michezo. Nimefurahi sana kuwa na michezo hii ya UMISETA mkoa wa Arusha. Tumeona jinsi vijana ambavyo wana furaha, wanapenda michezo. Tuiombe basi mkoa wetu wa Arusha na halmashauri zote kuweza kuwaongezea maeneo ya kuchezea, manake viwanja, lakini pia shule ziweze kutoa fursa ya watoto hawa kuweza kufanya mazoezi mara kwa mara ili tuweze kupata wachezaji bingwa. Kwa majina anaitwa Omari Musa Mlau, nasoma kidato cha pili, natokea wilaya ya Meru na nawakilisha mchezo wa goalball. UMISETA kwanza inatujengea mwili, inatupa uwezo mkubwa wa kucheza mbele za watu kuonekana, na pengine natupatia ajira kwa ujumla. Maji wa AMTV, hivyo ndivyo mashindano haya yamefikia tamati, lakini pia mshindi amepatikana hapa. Ambacho kinaendelea hivi sasa ni mchakato mzima wa kuwatengeneza vijana ambao kesho watakwenda kuiwakilisha Arusha kitaifa. Hii ni AMTV, mimi ni Elia Kimaro. Kubwa zaidi endelea kubakia na sisi, furahia vipindi bora kabisa na matukio mbalimbali ya mkoa wa Arusha na nje ya mipaka ya mkoa huu wa Arusha. Endelea kuenjoy na sisi.